Ni chafu. Yaani hapo ndo na watoto wawili hali ndio hiyo. Wangekupoa nne naona hiyo zote hizi ningezingoa. Tunazaa watu wanaona tunazaa watoto. Kama tunazaa tu kuondoa chafu matumboni. Alafu sasa mbaya zaidi mtu mwenyewe ni wakiti. Hapure maduru na mapile pile. Ebu unaimba, unaimba kama sili kitu gani kwa mbe mshikaji wangu. Roda amekisha kuja? Aja Rode. Mwanao ana tabia chafu sana. Yaani siku zote unashinda naye unashindwa kumfunda mambo mema. Lakini baba suka hiyo sio lugha ya kuongea. Unajua mtoto ni wa watu wote. Akikosea tumekosea wote wazazi. Likiharibika anatupia mie. Likiwa zuri mimi na wewe. Sio vizuri lakini. Mke wangu bwana. Kwa mshua ulikuwa unataka kwenda. Ndio hapo. Unaona geti hili? Mshua, tuenze tu ndani. Niwashie kwanza sigara yangu. Ah. Nanzingua na game mwenyewe niwashe bwana. Kafunge mlango. Au ngoja nikafunge mwenyewe. Subiri, usitangulie kwenu hapo. Subiri. Mimi hapa ndio nafungulia mlango. Wapi njoo? Subiri. Don't want to show up.
sawa mwanangu mwenyewe. Taratibu. Wewe nani? Wewe nani? Ningi subiri. Nani huyu? Huyu Musa mwanangu mwenyewe. Musa ni nani hapa? Yaani mimi ndo mjanja wake na mkumbatia. Yaani wewe unanikuja hapo umeelewa afu unaleta mambo. Mlete Daniel. Nakuja mwenyewe mjadi. Subiri. Taratibu. Taratibu. Ah! Unaniambia taratibu. Unaniumiza. Mama. Afu baadaye naomba mwambie Teddy anifulie nguo zangu. Kwani ukudishuno una kazi gani? Mimi sina tiri ya kurudi lakini mama. Teddy ana kazi zote za huko ndani anazifanya yeye. Hebu ukirudi wewe mwenyewe fua. Hata ukirudi saa 6 fua mwenyewe. Kwani wewe bado hukufuliwa mpaka leo? Zako zimeisha. Sina kuuliza wewe pombe zako zimeisha? Mama nashukuru kwa kifungua Kenya. Asante kwa kushukuru. Umeshiba lakini. Yaani wewe unamshukuru mama tu baba. Ah baba asante kwa chakula. Namna hiyo. Ndivyo inavyotakiwa. Fanya haraka. Tukai foleni. Tunaondoka sasa. Kae. Mambo yenyewe siku hizo. Yuko wapi? Suka. Fanya haraka baba naondoka. Umejifunza nini wakati ulipomwamkia baba yako hakuitikia? Sina kuuliza wewe. Sasa nakwambia hivi, kuanzia hii leo, utoke humo ndani bila ruhusa yangu wala ruhusa baba yako au ya kaka yako. Na kama utafanya hivyo tofauti utakujinjua mimi nani. Mshikaji wangu, mambo vipi? Da. Yaani jana ilikuwa noma ile mbaya mwanangu, yani kama chizi jinsi ilivyozunguka mtu wangu yani. Eh. Alafu dingi yako. Noko sana yani. Alafu unajua jana nimetembea kama kichaa, nikakutana na vibaka wakaninyang'anya simu nini. Yaani
ile mjanja wako nisingekuwa namna gani bouncer makarateka nini wangenioa mtu wangu. Da. Ila haina nomba, hapa nipo kibandani mtu wangu. Oh, pole sana mwanangu mwenyewe. Da, mimi mwenyewe hapa niko hoi kinoma yani. Oya vipi, mbona unakata steam bwana? Oya vipi wewe, nani anakata steam? Mimi nakata steam. Samahani bwana, unajua huyu jamaa mpigisha simu hapa, nadhani sitompa mapembe sijui. Ah, mwambie asikuzingue bwana, kama vipi lianzishe tu hapo. Mimi mwenyewe niko hoi kinoma rafiki yangu hapa. Poa, lakini one day yes au sio mtu wangu? Au vipi babu? Leo maskani mtatia timu mtu wangu. Ah, maskani tena lola kuuliza mwanangu mwenyewe natia timu sasa hivi yani huko nyumbani kwenyewe washani boa. Yaani ndio maana mimi nakupenda mjita wangu mwenyewe yani ile. Tayarisha mavitu, tayarisha mavitu mwanangu mwenyewe. Nakuaminia. Poa basi hela zitaisha za nani hizo bai. Haya bwana. Haya. Poa. Oya acha kunizingua, shulikia mambo yalokuleta huko ndani. Mambo yangu mimi hayakuhusu. Sasa mkaniza umeenda kwa nini njoo vipi? Ah, mwambie nimetoka. Shikaji. Niambie. Mzima wewe. Oya. Oya siti alitamani. Niambie kabla hata bwana. Niambie babu. Oh, bwana. Mambo vipi? Babu kubwa kabisa. Mwanangu mwenyewe hebu nigie kwanza pafu. Vipi jana mtu wangu? Babu. Tungi jana. Wapi? Steam juu mwanangu blast usiseme Anders. Yaani mwanangu shikaji wangu ngoja nikuambie kitu kimoja mwanangu mwenyewe. Tuchague moja babu. Kama pombe unaona? Kama bangi mwanangu, kama poda Kama gomba mshikaji hivi kuchanganya mwanangu. Tuna data mshikaji wangu. Bwana. Jana ilikuwa noma mshikaji wangu. Da, full blast. Noma. Lakini poa leo mwanangu, tusende viwanja vya mbali leo au sio bwana? Yaani kuna baa hapo jirani na kanisa hilo la walokole hapo au sio bwana? Baa mpya imefunguliwa pale. Babu hapana mwanangu. Yaani hapa kanisa, hapa maskani babu. Yaani mwanangu yani ile wao wanasali mloku wako nje mibangi yenu huko ndani watu wamelala sawa we mbona nuksi sana wewe. Ninasema hivi mimoshi yenu alisumbua, tokeni huko nyuma. Mmezidi kutusumbua. Kwa nini tunashinda kukaa kwa amani hapa? Hebu ondokeni hapa. Toka. Abu, pasharibika hapa bwana, tuende tukapumzike. Na nikirudi hapo nisiwakute. Ah. Tuanze tunani mshikaji wangu. Sasa mtu wangu vipi mtu wangu? Mimi nakusikiliza wewe. Mimi basi hivyo bashanuka hapa. Ngoja nikapumzike na kifaa mtu wangu. Lakini ile mzee usinigongee yani. Si unajua hali ya hewa ruksa mzee. Poa mjita, haina noma.
mshikaji vipi? Twende basi tunachelewa mbona sisi? Time mwanangu. Yani mimi sikuachi mtu wangu. Sikuachi. No man. Wambiwi, yani usipime mwanangu, au sio? Sio sebene ile mwanangu. Bwana. Listen. Sasa twende basi mamoja tukasikiliza walokole wanavyoimba nini alafu. Hiyo noma mshikaji wangu. No. Vipi mkuu wangu? Mimi na feel music au sio? Music nini mshikaji wangu? Weka ghetto usikilize, hawa narukaruka yani, tu ovyo hawana mpango wote. Mshikaji wangu anatupotezea time bwana. Nataka live. Yaani kama hutaki wewe niambie. Mimi nataka music live. Sikia anapopiga kelele. Oya Musa. Unapo mpokea Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu anafanya kitu ndani yako, anakupa kipawa cha kusema kwa lugha nyingine au mpya ambayo hujawahi kusema. Na lugha hiyo madhumuni yake makuu ni kufanya mawasiliano ya siri kati ya roho yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili uyapate hayo mambo ya ajabu wakati wako ni huu sasa. Na njia ya kuingia katika mkondo wa kuyapokea hayo ni wewe kujisalimisha kwa Bwana Yesu. Uzaliwe mara ya pili, ufunguliwe katika vifungo vya dhambi na tabia mbaya, uondolewe katika tabia zile ambazo jamii inazikataa, haizitaki: uasherati, uzinzi, wizi, uhalifu, uongo na tabia nyinginezo, ugomvi, ukorofi, ushirikina na mambo yanayofanana na hayo. Uishi maisha mapya. Kama upo unaitaka kumpokea Yesu Kristo kwa mara ya kwanza awe Bwana Mwokozi wako ili upokee mambo ya ajabu kutoka kwa Mungu, karibu hapa mbele niombe kwa ajili yako. Kwa Bwana Yesu.
tukiwa tunasimama tutaimba wimbo huu asante. Mkutano mzima tutaitikia, na nitakaposema wakati wa kupokea Roho Mtakatifu utaacha kuimba na kumwambia Yesu asante. Naomba mahali uliposimama, lolote laweza kutokea hapa uliposimama, lakini litakalotokea ujue kwamba ni Yesu Kristo na rehema zake anashughulika na maisha yako, anakutendea mambo ya ajabu mno kuliko yote uyaombayo na uyawazayo. Karibu waimbaji. Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe sana. Ningependa kumkaribisha Bwana Robert, ni kijana mwenzetu wa kanisa hili. Alisafiri akaenda nchi za ugenini na amerudi. Alisafiri na Yesu na amerudi na Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka aje mbele ajitambulishe na atuambie ushuhuda wake wa huko alikokuwa. Karibu Robert. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Asante sana. Nashukuru sana kwa maombi watu wa Mungu. Na namshukuru sana pia mchungaji. Mimi naitwa Robert. Niliondoka miaka mitano iliyopita kwenda Canada, na namshukuru sana Mungu kwa kuwa huko nilipokwenda niliishi salama kabisa, na pia niliendelea kuwa na Yesu hata nilipokuwa huko. Pia namshukuru Mungu kwa kuwa nimekuja hapa nchini kwa likizo ya miezi mitatu tu, na nataraji kurudi huko kuendelea na kazi zingine kama inavyompendeza Mungu, ili mimi niweze kuwa kupata uraia wa huko Canada ninapokwenda. Amen. Okay. Basi naomba tuombeane Mungu, na Mungu awabariki sana. Amen. Nashukuru sana Bwana Robert. Bwana Robert, kwa kweli, kwa vile imempendeza Mungu, Mungu hawe nawe popote unapokwenda. Mimi nisingesema mengi kwamba Robert kama mlivyomuona, na nimepata taarifa kwa kanisa analosali Bwana Robert kwamba ni mshiriki mzuri sana wa lile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi zaidi Bwana Robert. Mungu akubariki, uwe pamoja na Bwana Yesu. Amen. Nimesikitika sana. Nahisi kukata tamaa. Nimechanganyikiwa mchungaji. I don't know what to do. Nakupa pole sana Robert. Na kwa niaba mama Maundi na pili kwa matatizo aliyokupata. Kwangu mimi sina kipingamizi chochote, labda kutokee zuio kubwa. Tena zuio la haki. Vinginevyo ndoa ni yako. Na hakuna mtu anaweza kukuchagulia mke. Nakushukuru sana mchungaji, nimekuelewa. Ila tatizo ni kwamba nimebakiza muda mfupi sana kukaa hapa nchini, kurudi Canada ili kuendelea na kazi. Lakini